Halo wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is halua style. Tuangalie mishono mizuri sana, mishono classic, mishono inayokwenda na wakati. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni au ushauri, share na wengine waweze kuona. Pia subscribe mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi hapa, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya na nzuri kabisa za mishono inayokuwa imetrend kila siku. Hapa utapata kuona design pendwa na nzuri kabisa za mishono inayotrend kila siku. Like video hii mpenzi mtazamaji kwa video nyingi zaidi, ili tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Comment hapo chini kwa maoni na ushauri. Facebook group utatupata kama group la Mishono mipya ya Vitambaa. Pia TikTok utatupata kama @halua4. Enjoy.